Kwa ile serikali iliyopita, yale mengi ya dhuluma yalifanyika, sana sana kwako wewe, kwa deputy president wetu mpendwa, kwangu na kwa mwingine yote yule ambaye alikuwa na kuunga mkono. Watu waliekelewa makesi mingi ya uongo. Lakini tunashukuru wewe ulipoapishwa kama rais, dhuluma zote ziliisha. Mheshimiwa Gachagu alikuwa ameshikiwa pesa yake kwa njia ya dhuluma, amerejeshewa. Tumeona watu wameachiliwa makotini. Mimi mheshimiwa rais, hao wananchi waliniombea, nikajisaidia na mahakama ikaniwaachilia. Lakini mimi nashangaa mheshimiwa rais, kiongozi wa mashtaka DPP anaingilia kesi yangu, anaenda kuapil. Mimi naomba mheshimiwa rais, kuwe na usawa Kenya, na mimi niko tayari kufanya kazi na kusaidia na serikali. Ile pesa yangu mingi Uhuru Kenyatta alishika, ile pesa yangu Uhuru Kenyatta alishika, basi nisaidie hata mimi nirekeshewe kama Gachagua, niweze kusaidia serikali, tusaidiane na hawa vijana.